Angalia, tatizo lake unayombishi sana huyu. Ah, babu, mimi kwa hilo nitabisha hadi kesho. Muziki wa sasa hivi ndo muziki. Muziki wa zamani muziki gani babu unatuletea? Au unasemaje mwanangu? Hamna kazi. Muziki wa zamani? Ah, achana nao. Wale wale. Wadogo zangu mjue nyewe mnajidanganya sana. Unajua muziki wa zamani, mbali na elimu na burudani tunazozipata mule, kwanza pia kulikuwa kuna swala moja linaloitwa DJing. Unazijua mixing wewe? Yaani wale ma DJ walikuwa na uwezo wakatupigia ngoma wakaturusha, mtu unapali, unalizika na unafurahia kile unachokisikia. Alafu istoshe, muziki wa zamani mzee mwenzangu, yaani muziki unaweza kuwa umetolewa labda 2002 mpaka leo ile ngoma ikipigwa, ukisikia redioni wewe akili yako haitulii. Nikupe mfano? Mfano wa nini wewe? Wasanii wa zamani walikuwa wanaimba mangonjera. Sasa hivi muziki huo wewe sikiliza, muziki wenu kujitetea. Muziki wenu bigiji, okay. Alafu mmekosa. Oya, sikilizeni. Mimi nimekaa hapa muda mrefu na nasikiliza mada zenu. Sasa sikia, tusiandikie mate wakati hino upo. Mimi kwenye hii simu nina nyimbo zote za zamani na za sasa hivi. Sasa hilo ndo la maana. Play baba. Ili tupate sasa muziki wenyewe. Na play pale kwenye Bluetooth. Tunaweka zamani moja na sasa hivi moja. Alafu tuone ipi ambayo ina hizo sifa ambazo tunakuwa na kishanga. Sasa hiyo ndio mshindi, natajua mshindi ni nani. Naacha Bluetooth hapo na connect kwenye simu, alafu hilo ndio ulikuwa umesahau mzee. Piga ngoma hizo mzee, watoto waumbuke hawa. Mmeona hiyo? Hiyo ndio ngoma inayotamba kwa sasa. Tusikilize hiyo alafu tutakuja na zamani tuone nani ni nani. Ni bosi. Umesikia ngoma babu? Kwanza dundo lenyewe limeshiba. Ai. Tumwekee na yeye kwa zamani basi. Dundo hilo hapa. Oya, umesikia dundo hilo? Huu ndo muziki wenye swaga bana. Oya wazee. Shemejeno anataka kuja. Haina noma basi, ngoja sisi tuteleze. Ah ah, mteleze vipi, upo hapo getini? Eh. Karibu baby. Oh, asante baby. Shemgibozi, mambo? Ah, poa shem, niaje? Ah, safi tu. Shemkisai na Mwenga, karibuni sana. Naona leo mpo wote mmoja kututembelea kwetu eh. Nimefurahi kuona. Tupo shemeji kama unavyotuona hapa. Naona ah, mambo sio mabaya, unawaka. Kama malaika. Mambo ya rafiki yako? Halo. Hata siku naona ise. Ameweza. Sasa ndugu yangu, mimi ngoja nikatae. Ah, fresh ana. Shem jamani, yani mimi kufika tu neno nataka kuondoka. Hamna shemeji, kuna ishi moja niko na wai, si unajua? Ah, haya baba. Ha, karibu. Ah, ha, asante. Shem na sisi tunakimbia. Ah, mashemshem, tabia mbaya hiyo. Tukeni bana tupige story mbili tatu. Ah, hamna bana shem, kuna mahali kidogo na tatu wai. Si unajua hata mtu mweusi. Hizo wakati ndio zinaambia mkimbie shemeji yenu. Haya bana. Okay, bye. Karibu. Baby, mimi nilikumisi. Mimi nimekuham baby. Umeanza maneno yako. Kuni ham ndo nini? Ni zaidi ya kukumisi, utamu wangu. Baby. Mimi ni mtamu. Yeah, kwa sababu unisham. Siwajua raha ya utamshoti na ham. Kaone. Bas baby, mimi naenda kuandalia chakula ule. Au utakula vya mpishi kwanza? Ngoja. Ana do. Okay. Nenda kaandae kwanza chakula afu tukimaliza nitakula vya mpishi. Umependeza na kofia yako. Thanks baby. Na ujinga mapenzi kuna galamia alafu anakula mandela. Yani unamwaga vichenji, unajisumbua alafu wala upendwi. Unajikuta unajisumbua wewe, yani unaongoa najua wewe. Mkigombana kidogo, meseji kibao kwa exi wake. Mala kutete una kichogo, ibu kumbili so shida zake. Yani kitanda ni kama gogo, yani weki juso so type yake. Yani wewe unaeka sauti kubwa mziki, huku mazako yote yako kwenye simu, na ndo maana usikii. Lakini be Kepe.
Na Kaina ni nani? Kaina ni mdada fulani hivi kwenye mtandao wa Instagram. Huwa mara nyingi anajaribu kuniapproach lakini mimi huwa namkataa. Kwa nini umeuliza hivyo? Nilikuwa nimeingia kwenye Instagram yako hapa nikawa na angalia. Nimeona mara nyingi akijaribu kutongoza na pia alikuomba ukalale naye ukamkataa. Yes baby, na nilimkataa kwa ajili yako. Kwa sababu mimi na moyo mmoja tu. Siwezi kupenda wanawake wawili. Baby. Yeah, japokuwa kwao wana pesa na alijaribu kutumia pesa za kwao ili nimwelewe ni naye kwenye mahusiano. Lakini pia nikakataa kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda sana Zebu. Ukiscroll message za juu kwenye hiyo DM chat yake utaona. Nimeona message zote baby. Sikwahi kuamini kama unanipenda kiasi hiki. Zebu, wanene hawakukosea kusema mapenzi ni upofu. Kwa maana penzi lako lanipofua macho kila itwapo leo. Mimi ni mpofu juu yako. Sioni mwingine mimi. Sioni tena mimi zaidi yako Zebu. Baby. Mitalia. Why, mpenzi wangu? Ama nimekukosea? No, mapenzi yako baby, jinsi unavyonipenda na kuwa proud na mimi hadi kumkataa mdada aliyokuwa anakurubuni anakupatia na pesa, lakini bado ukasema unampenda Zebu wako. Baby, mbona kama unaunguza chakula? Afu kweli, nasikia harufu. Mzee, ile mbinu ya kufungua akaunti nyingine ya kike na kujichatisha mwenyewe imefanya kazi baba 100%. Vile mlivomwacha shemeji yenu, basi nikawa na peruzi peruzi. Nilivomuona nakuja, nikaingia DM kama akaunti nyingine sasa ambayo inajiita Kaina. Kwa hiyo nikaanza kujichatisha pale, nikajifanya ni mtoto wa kishua ananipenda, mimi nikajifanya mkataa. Akajiona mjanja mwenyewe, yani kanipata eti. Yaani angejua hizo ni message zako unajichatisha mwenyewe, angejiona boya. Ajione boya mara ngapi baba? Ajione boya mara ngapi? Yaani hapa kashakuwa bonge moja la boya. Kwa sababu kaniamini mwenyewe, nikampiga maneno, akaanza kulembua macho, utafikiri yao ni mbele vile. Umetisha sana mzee wangu. Sasa wewe ushakuwa mzee wa show game rasmi. Namna hiyo mwanangu, natakiwa sasa unaingia tena Instagram, unaenda una create account nyingine badala ya kuita Kaina, unatafuta jina lingine lolote hata la kiushubwa data alima. Hata yani lolote lile, alafu una create machati kama ulivyofanya hapo. Namna hii mtoto anakuja anayabumia, unazidi kujitengezea uaminifu, anakuona unampenda, kumbe mgaigai tu huyu mmoja hivi mwenye mademu wengi wasoeleweka na wanaoeleweka. Oa, see you next time mwanangu. Sasa acha nikuache enjoy na mtoto mzuri. Huku mkipata mziki laini wa kisasa kupitia Bluetooth. Au baby? Bluetooth? Mungu wangu, Bluetooth siku zima. Baby, chakula tayari? Kipo tayari Kaina. Vipi, unakitaka? I love the pepper on the commander.